watoto wetu wamemwinua Bwana. Kwa Yesu mambo ni sawa sawa. I sing Ngoma Kwaya, karibuni kwa nyimbo mbili kisha kumtukuza Bwana. Baada ya I sing Ngoma Kwaya, itaomba Nyanzaga. Nyanzaga AIC Kwaya, kama wewe tayari kwa nyimbo mbili. Watu wote mnakaribishwa kwenye mkutano huu. Ni mkutano wa neno la Mungu kwa watu wote. Oh,